wamewaacha wengi kwa machozi, jakamoyo na mateso yasiyoelezeka. Maajenti hawa wa utapeli hutumia kila mbinu ili kuwafikia malengo yao. Hata hivyo, waathiriwa wa matendo yao huwatambua wakiwa wamechelewa. Kwa mara ya kwanza katika runinga ya MBCI, tunafichua mbinu za matapeli hawa. Tazama kipindi cha Con Artist katika runinga yako ya MBCI kila siku ya Jumapili saa 1:30 usiku. Watch out. Say, watch out.